Anza. Kumekucha, kumepambauka, sawa sivyo? Sivyo. Kumekuja na mama. Kama unataka baba, unataka mama. Sasa unataka niseme hapa leo hii, iko mtu mwingine alianza safari kitambo. Ndio baba. Anakimbia mbio. Ndio baba. Sisi tukaketi mahali na ngoja yeye. Ndio baba. Alivalia akasema bado mpira hajaanza. Ndio baba. Na yeye amefunga bakuli. Ndio baba. Mpira imeanza, mimi nimefunga mbili. Ndio baba. Anaambia refari, peleka mpira dakika 300. Ndio baba. Dakika 90 yatoshi. Ndio baba. Yatoshi sasa. Niambia chemukati. Uchaguzi ni siku tatu. Pero moja. Ndio baba. Ya kwanza Ruto shinde. Ndio baba. Siku pili Ruto shinde. Ndio baba. Siku tatu ni baba. Ndio baba. Ndio baba. Kama si hivyo uchaguzi tunasusia. Ndio baba. Kielala. Darubini. Niliona hii kijana iko mbele. Sisi si ujinga. Natungoje kura. Natumia ujanja. Baba. Una wizi kidogo. Baba.